Kuna watu wengine sengine kwa kutojua tukio lilivo, huenda akakosea wazazi wakati akitaka kutadaraki yako wapi. Yeye akamkosea mzazi wake wakati ataka kutadaraki kwamba kuikava ile nafasi kuisha. Nakumbuka kisa kimoja cha kusikitisha sana sana sana. Kuna mtoto alilewa na mamake, babake alifariki akawa mtoto yatima. Huyu mtoto alipofika kwenye miaka sasa, mama alikimlelea kwa dharubu, yani mama alikipika viazi kama tuonavyo mama wengine, alikipika mahamri, alikipika machapati kwa ajili ya kuwasimamia watoto. Huyu mtoto yani akakuwa makuzi mazito sana. Lakini Mwenyezi Mungu alimpa mtihani huyu mtoto kwa mamake jito moja haoni. Huyu mtoto alipofika kwenye klasi sasa number class 5, yule mama kila siku saa 4 humpelekea chakula cha break, au sio? Sasa huyu mtoto ikawa hapendi kumuona yule mamake yuaje shule, kwa sababu yule mamake mamvari yake si mazuri, jito moja hana. Na vile wenzake akija muuliza yule nani, sasa yeye huona haya kusema yule mamangu. Astaghfirullah. Yani mtu yafika hadi kuona haya. Sengine mtu aweza kuwa uko maskani na wewe muheshimiwa, au ndo atakupigania uheshimiwa, aje babako akupake vizuri, akiondoka sema wazee wengine nao kwa kufutafuta banki zao na mbabako. Nani babako? Yani wewe waona haya kukubali kwamba mzee wako amekwambia la kukwambia, sawa wewe ni sawa, sawa si sawa, lakini mzee wako sema wallahi watu bwana wakizoea bangi mzee paka sasa atakuziacha bangi yule. Mimi nikimwambia ona natija yake yule mzee, nikikaa naye namwambia eleza vizuri, mwisho ndo naye anakuja haya. Tahadharini kuwakataza kataza wazee kuvuta bangi, ameshamsingizia mzee wa babake. Sasa ile hali ikaendelea, lakini ule mtoto hana kaul. Sasa amefika kama chumba cha 8 namna hivi, jua tena. Amefika ni wakati apenda kuonekana ana mavazi mazuri, ana style nzuri, na mama yuajisumbua. Sasa wale watu, haiwezekani. Hebu tuletee mamako tumuone. Wewe wasema yule si mamako, mbona kila siku akija yuakana wewe, akikushikashika, akikupapasa, akulisha. Na umemwambia bwana ule si mamangu. Sasa ule mtoto aliporudi nyumbani akamwambia mamake, "Mama, mimi sipendi uje shule bwana." "Kwa nini upende?" "Ah, mimi sitaki tu uje. Watu wote hakuna mama yao yuaja bwana, wewe peke yako usije." Yule mtoto kwa sikitiko la mama na mapenzi yake na kumwombea Mungu, ikabidi Mungu ampe taufiki apasi vizuri, akapata nafasi ya kwenda kusoma nje. Mama akamwambia, "Mwanangu, wewe enda nje na mimi mtoto wangu ni wewe peke yako. Usinisahau, angalau nijulishe vipi waendelea." "Sawa mama." Lakini yule mtoto kwake kawa ni faraja sasa, ngaa ataepukana na dhiki ya yule mama. Yeye huona ni dhiki, kwa sababu kwa nini ana mama jito moja haoni, waona haya kwa wenzake. Kwa bahati yule mtoto akaenda akasoma, kwa yule mama kila akimtumia barua yule mtoto hajibu, yule mama kila akimtumia barua yule mtoto hajibu. Akikaa miezi mitatu minne, anaendelea vizuri mpaka yule mtoto akamaliza, akapata asoma uzuri, akapata kazi mji kama yule aliyomaliza kusoma, akaoa. Yule mama siku hiyo akasema, "Hii barua niloletewa ni ya uzunguni, ina address mpaka namba ya nani? Ya nyumba. Wacha mimi nikamtembelee mtoto wangu." Akatoka siku hiyo, nimeshakuwa mtu mzima, marafiki zake wakamdhamini, wakamtuma safari, akaenda safari. Alipofika akatukua mwenye taxi kumpeleka mpaka kwenye hiyo nyumba. Kapata jamaa ajua lugha ya kwao. Peleka akakigonga. Baada ya miaka karibia 7 hivi, yule ameoa na watoto takriban 3.
Kugonga mlango wakaja watoto wawili. Kuja nani nani, yule mama kafungua ile uso wale wakimuona mama anajitomoja jitomoja hana, wakapiga makelele. Jini! Na mama akasikitika sana. Baba akatoka mbio kwa akija akamuona ni yule mama. Basi yule baba amwambia, mama, mimi nilikukimbia wewe, hukunipa nafasi na mimi. Umekuja kunifuatia mpaka umenitishia watoto wangu, umeona watoto sasa wamebabaika. Akatoa akatia mkono mfukoni akatoa kama paundi 20 50 mama. Kaisabu ma hizi tukua urudi zako utokako. Mama ikampashuka kubwa sana kitendo kama kile. Yani mtoto wangu mimi nimetoka huko mtokako, sasa ile shock wajua ikam ha, kama kumpa attack moyo kawa tena hauna nguvu. Yule mama kawa hawezi tena kujishikizia. Yule mwenye taxi akaona ile tukio, manake yule alimwambia nisubiri mwanzo nijue ndipo sipo. Yule baba akafunga mlango kwa nguvu akamwona yule mama ameanguka akamtukua nini. Yule mama hawezi kuzungumza akaenda naye mpaka hospitali. Yule mama angaliwa angaliwa lakini hali imezidi kuwa mbaya, akamuita daktari akamwambia, daktari, nitaka uniandikie barua kwa hisani yako, kuna mtoto wangu nitaka umpelekee hii barua, lakini usiipeleke maana mimi naona sina tena uhai, usiipeleke mpaka baada mimi kunizika, na nakuomba wewe ndio unizike kisha hii barua umpelekee. Mama anze kuandika ile barua kwa mtoto wangu mpenzi, samahani najua nimekuudhi sana, lakini si makusudiwa yangu wala si matakwa yangu mimi kuwa na hali kama hii, kuwa na jito moja. Lakini mwanangu, nataka kukuambia kitu kimoja. Wakati wewe ulipokuwa mdogo una miaka miwili ulikwenda kucheza na wenzako ukaanguka ukaumia jito. Jito likapotea. Wenzako wakawa kukimbia. Hakuna atakayekukaa na wewe. Mimi kwa mahaba yangu nikatoa jito langu nikakupa wewe. Nikakubali mimi niwe na sura mbaya. Lakini wewe mwanangu, pate kuishi na hali nzuri, upendeze kwa jamii. Sikufanya haya ila nikukutakia furaha mtoto wangu. Lakini nasikitika kuona leo mimi ndo nimekuwa kitu ambacho kama natishia kwenye maangalizi yako. Nikuombalo na kutakia kila jema, kila furaha, kila zuri katika maisha yako ni mimi mamako mpenzi fulani. Wassalamu. Funga barua mama, inna lillahi inna ilayhi rajiun. Mtoto barua mama kenda kazikwa, mtoto akapigiwa simu na daktari yule. Daktari amwambia, mwana wewe ndio fulani wamjua fulani nani yako ni mamangu. Leo kwa mji huu huu na yule mamako, kwa nini yule mamako ametaka mimi nimsimamie mazishi na nini? Akamwambia, sijui, hatuna lolote mimi na yeye. Akampa ile barua. Mtoto akifungua barua akisoma, ya wapi? Kumbe mimi hili jito, jito la mama alolikosa. Mama amesacrifice jito lake kwa ajili ya kunipa mimi. Leo mimi namuona mamangu sura mbaya kwa jito lake yeye alonipa mimi. Ya wapi sasa? Nataka kutadaraki sasa kuweza kumfanyia hili na lile, iwapi ashakufa? Nani alosababisha kifo chake? Ni wewe. Kweli wewe utakwenda kumkabili vipi Mola wako? Naangalia mzazi alipokuwa mzazi, yula yote iwafa na kutamania maisha mazuri na mafanikio katika dunia. Lakini ni ya uzazi. Kweli Mungu atakupa wewe maisha mazuri tena? Hatari, hatari. Usijione wewe uko kwenye maisha fulani ukaanza sasa kudharau mzazi wako. Ikawa pia mzazi akikupigia simu, ma samahani kidogo niko busy. Kuna busy zaidi ya mamako? Achana naye huyo aliyokufanya wewe uwe busy.
Mama, haya ni sisi tunayazungumza maisha. Maisha ni kuzungumza na mamako. Maisha ni kuzungumza na wazazi wako. Jambo lolote ambalo kwamba sila wazazi wako, na huku kuna wazazi wako, tanguliza wazazi. Wallahi, haya ndio maisha. Huku ndio kufaulu kwako. Lakini wewe ukiwatangulia bwana, mambo kuna dili muhimu sana. Hakuna dili muhimu kama kuwaridhisha wazazi wako.